na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, tumfu kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani. Hawa ndio tuwashangilie watoto wa Utoto Mtakatifu. Na mimi ndio mkurugenzi wao. Katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa na wenyewe leo wanamshangilia Padre Max kwa miaka 25 na upadi, pamoja na walezi wao Sister Alfonsina na Mama Bianyuma. Basi wameandaa wimbo. Simeandaa wimbo Afu tukishaimba ndo baadaye tunakula na pilau ndo tutakunywa na soda Sasa jana nilikuwa kwenye siku ya watoto parokia ya Msumi. Walikuwa na sherehe kubwa, nilienda kushiriki nao. Pale walifika watoto wa ile parokia zaidi ya 1500. Hao ni wa parokia tu. Sasa watoto wetu hapa wamekaa benchi 3 tu. Wazazi wetu, jitahidini basi na sisi tuwe na watoto wengi. Basi kulikuwa na tangazo tumelisikia juu ya watoto kwa mafundisho ya kipaimara na komunio ya kwanza ambayo yataanza tarehe 1 Jumamosi, na watoto wanakuja mafundisho siku za Jumamosi na Jumapili. Lakini pengine nasikitisha kwamba tunavyotangaza kuna wazazi kwa makusudi hawaji kuandikisha. Inapofika mwezi wa 12 ndio mzazi anasema sikuwa nimesikia matangazo au nilisafiri. Lakini ni kwa sababu pia wanasema mtoto alikuwa katika darasa la mitihani. Hiyo si haki kwa malezi ya mtoto. Mtoto alipobatizwa kwa imani yenu wazazi, nanyi mliahidi kumlea kiroho pia. Na ndio sababu ya mtoto kubatizwa. Asingebatizwa kama wazazi hamkuwa tayari au mlezi. Na hili wimbi la kusema mwaka wa mitihani linazidi kuwa kubwa katika kanisa na ni hatari kwa malezi ya watoto kiimani. Mtoto hawezi kufeli eti kwa sababu Jumamosi na Jumapili amekwenda kwenye mafundisho. Kama hazimo tu. Kwa sababu nyinyi wenyewe wazazi, wakati watoto walipokuwa wakifuata mafundisho, mlikuwa mnaenda shuleni kuomba udhuru. Sasa hivi mnawatoa huku kanisani ili washiriki zaidi kwenye hiyo elimu dunia, mkiwapumzisha na Mwenyezi Mungu. Na watoto wanafaulu sana. Kupata point 7 karibu nusu ya darasa si kitu cha ajabu. Kuna miaka hiyo ya nyuma Tanzania nzima asipatikane mwanafunzi mmoja point 7 kidato cha 4. Lakini sasa hivi ni kawaida. Lakini ni watoto ambao hawana hofu ya Mwenyezi Mungu. Sio watoto ambao wa ibada, na hata maisha yao yanakuwa ya ovyo pamoja na kufaulu vizuri huko darasani. Mtambue nafasi ya watoto kwa Mwenyezi Mungu. Wajawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hivi kwa wakati sahihi kadiri ya utaratibu wa kanisa, wapelekeni katika miongozo ya kanisa.
Lakini pia amesikia na nyinyi wazazi kushirikiana katika kulea watoto kiimani. Watoto mpaka wanakuja kuanza mafundisho, hata kuongoza sala tu ya chakula hawajui. Wazazi, niombe sana mtambue wajibu huo. Mnavyodhani mnawapenda watoto wenu, mnawaangamiza. Pale ambapo mtadhani mnawaangamiza, mnawaokoa. Kwa mafundisho ya komunio ya kwanza, kama mtoto yuko darasa la kwanza au la pili, usije kumwandikisha, ni kuanzia darasa la 3. Na kwa wengine ambao hawapo shuleni, basi wanaweza kuja kuandikisha katika umri wowote. Jingine, ndugu zangu,